Do you want to earn money online? Je, una Gmail account? Unatumia mitandao ya kijamii like Facebook, Instagram, TikTok, or you have a website, YouTube channel? Kama una moja kati hivi, hii ndio channel yako. Subscribe today kisha bofya notification icon kwa kwanza upokea video zetu pindi tunapopakia katika channel hii. Katika video hii nitaenda kueleza how to customize your website hatua kwa hatua. Kama ukutazama video za mwanzo namna kutengeneza website ya kulipwa mtandaoni, bofya link hapo juu au kwenye description hapa chini ili tuende sawa. Hebu nisikilize. Je, umeteseka muda mrefu kutibu matatizo kama kutoshika mimba, mimba kuharibika, mabadiliko ya hedhi, kukosa hamu ya tendo la ndoa, UTI, PID na fangasi sugu? Au umetumia madawa mengi ya kienyeji na hospitali bila mafanikio yoyote? Usipotibu matatizo haya itapelekea kupata matatizo makubwa zaidi yasiyotibika. Kwa nini wewe ukose furaha? Nimesaidia wanawake wengi sana ndani na nje ya nchi na wamepata matokeo ya uhakika. Nimekuletea programu maalum itakayo kusaidia kumaliza kabisa matatizo hayo, kwa sababu kupitia programu hiyo ninatibu chanzo cha tatizo. Ili kujiunga kwenye programu hiyo, wasiliana nami WhatsApp kwenye namba inayoonekana kwenye screen yako. Uzazi mwanamke, tunatibu chanzo cha tatizo. Wahi leo urejeshe furaha yako. Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Henry Kidawa. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, tafadhali na bonyeza hapa alama ya subscribe, alafu bofya kwenye alama notification to get all notification ya video ambazo tunazipakia katika channel hii. Tuweze kujifunza jinsi ya customize website yetu, lakini nikwambie tu tumeweza ku create another YouTube channel kwa ajili ya news, na hapa moja kwa moja baadhi ya watu wameshaanza kusubscribe, na kama ni mara yako ya kwanza basi bofya subscribe kwenye hii Idawa Media ili tuwe wa kwanza kupokea taarifa ambazo zinahusu na habari. Lakini kwenye channel hii naenda moja kwa moja kuhusiana na masuala ya teknolojia na fursa mbalimbali mtandaoni. Nikusisitize tu tembelea pia Idawa Online Media, yani Idawa Media moja kwa moja uweze kujipatia taarifa zetu mbalimbali ambazo tunazipakia hapa kila siku. Ni rahisi sana. Moja kwa moja unaweza kubofya www.idawaonline.com. Lakini pia moja kwa moja nikwambie unaweza kutembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na mitandao mingine. Sasa moja kwa moja, as I told you last time, kwamba utaenda kucustomize website yetu ama tovuti yetu ama blog yetu ya Hightech. Ni rahisi sana. Umeona tayari mimi nishabadilisha hapa Hightech. Sasa nitaenda kueleza hatua moja baada ya hatua nyingine. First of all, unatakiwa kuingia kwenye website yako kupitia Gmail yako, then click kwenye blogger, alafu baada ya hapo itafunga kama hivi. Ikishafunga kama hivi, maybe itakuwa direct kwenye post ambazo umeshaziposti kwenye blog yako. Kama mimi hapa mpaka sasa hivi no post ambao tayari nimeshaiposti. And then next one utaenda direct kwenye layout ambako unaenda kubadilisha muonekano ama kubadilisha maudhui ambayo yapo kwenye hii Hightech moja kwa moja, kama ambavyo unaona kuna picha kama hizi, lakini pia kuna maudhui kama haya hapa ambayo natakiwa tuende kubadilisha, kuna logo kama hizi na kadhalika. Ninakueleza hatua moja baada ya hatua nyingine. Jambo la kwanza unahitaji kwenda kuchange icon ya jina la tovuti, ambapo hapa tunaona hapa kwamba iko Hightech. Sasa maybe you have your own logo ambao haihusiani na hii, basi moja kwa moja tutaenda kubadilisha. Mfano mimi hapa nitaenda ni change, let's say niweke color nyingine katika hii tovuti, alafu moja kwa moja nahitaji ni save minimal design hiyo icon yangu ya jina ya hii tovuti kupitia Adobe Photoshop. Lakini pia na wewe unaweza ukabadilisha design kupitia Adobe Photoshop. Kama uwezi tumia GIMP, kama uwezi tumia Canva mtandaoni, ama kama uwezi tumia software yote ile ambayo inaweza kukusaidia wewe kutengeneza hiyo logo. Sasa moja kwa moja kuchange, utakuja kubonyeza hapa kwenye headline, then hapa utabofya kwenye upload image from computer, then choose file ili kuweza kuupload. Okay, mimi tayari nisha change hapa, nisha design, nitabofya hapo. The next one is to save hiyo image yetu ambayo tayari tumesha design. Baada ya muda fulani hii image itakuwa uploaded, na hapo unaona tayari hapa inaonekana. Sasa tuende kwa refresh tuweze kuona kwenye Hightech hapa tovuti yetu itaonekana katika vipi, na hii itakuonesha hapa juu kabisa, unaona tayari Hightech hapa inaonekana. Sasa maybe color hiyo tuna haifai, basi nitaenda kubadilisha wakati mwingine.
Hii hapo tutakuwa tumemaliza kubadilisha headline. The next one tunaenda kubadilisha main menu, kwa maana kwamba hizo menu za home, let's say home, labda news na kadhalika, tategemea na wewe, au labda unafanya maudhui ya simulizi ama maudhui gani ambayo unahitaji kuyatoa mtandaoni, kama ni maudhui ya afya na kadhalika. Twende tuka change kwenye main hapa menu tunamaanisha kwamba hapa ni hizo home, basi tabofya hapa na moja kwa moja tutaweza kuangalia hapo unataka kubadilisha wapi. Mfano recent post unaweza kuachana nayo hapo, utakuja labda kwenye future, labda unaweza kaamua then scroll down hapa chini utaweza kuona hizi hapa ziko nyingi tu, home, recent, features. Hapa mimi nitaenda kuedit 1 2 ya sample features. Naweza nikaandika maktaba ya masomo. Taandike maktaba masomo, then click save. Baada hapo unaweza kubadilisha zingine zote hizi. Sasa unaweza kaamua kuja kusave pia hapa, ili sasa kuweza kuona itakuwaje. Sasa moja kwa moja tuende refresh tuweze kuona, je, kwenye hapa kwenye features, je, imebadilika? Unaona ni rahisi sana, moja kwa moja tutaweza kuona kama itabadilika ama la. Utaweza kuangalia hapa tayari unaona maktaba masomo hii hapa, alafu baada hapo utaweza kubadilisha. Ili kuweza kubadilisha hizi features ndogo za chini yake ni rahisi hapa, ukishabonyeza kwenye hiyo menu kwa chini yako utaweza kuona. Kwa hiyo utakachokuwa unakifanya ni kubadilisha hizi, unaona ambazo zimeandikwa zimeanza na underscore hii hapa. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza ukabofya kwenye edit, then you write hapa kile kitu ambacho unakipenda. Mfano labda tukaandika web development hapo. Ukiclick hapo then tuna save, kisha tuna save moja kwa moja. Hii inanita update kwenye tovuti yetu. Sasa moja kwa moja baada ya hapo twende tukaangalie nini ambacho tunatakiwa tukifanye kuboresha. Hapo tumeshajifunza jinsi ya kucustomize kwenye homepage. The next one ni kuweza kuangalia hizi hapa, basi tuenda kuangalia hizo. Baada hapo tunao kwenye shopping, hapo utakuja kubadilishe. Hapa ni header features. Kwa ambacho ninakifanya hapa ni kwamba hapa natakiwa hizi stories zitatokana na kila ambacho unakifanya. Mfano hapo kwenye link, ina maana kwamba kwenye search lab alafu gadgets, ndio hapa ambapo utaenda upata hiyo hapo. Kwa unaweza kaandika chochote ambacho unakitaka wewe, alafu baada hapo unaweza kaandika caption au usiandike, vyote vile ambavyo utapenda wewe. Mfano utaweza kuangalia hapa, kumbuke je, kuna umuhimu wa kuandika? Kama kuna umuhimu basi utaandika hivyo. Ni rahisi sana. Mfano unaweza kaandika nunua bidhaa bora kutoka Azam Maxi, let's say Azam Maxi kupitia Azam Pesa. Let's save tuone changes nini kitatokea. Tukisha save hapo moja kwa moja tutaweza kuona changes katika tovuti yetu ambao ni high-tech. Moja kwa moja tunuka refresh tuweze kuona itakuwaje. Baada hapo na hiyo nyingine unaona tayari nunua bidhaa kutoka Azam Max kupitia Azam Pesa. Ni rahisi sana. Sasa baada hapo tutakuwa tumeshajifunza jinsi ya kucustomize hivi. Hapo customize kama tulivyo customize hii, tutacustomize inayofuata na hii inayofuata. Hapa kwenye shopping discount ambao moja kwa moja tutaweza kuangalia ni hizi hapa, si ndio? Bila shaka ni hizi hapa. Hizi hapa ziko mbili. Kwa hapa na penye ni rahisi sana, unakuja una edit tu hapa, una attach kile kitu ambacho unakitaka, unaweka na link yako. Kama hii hapa, hii link ya image imetoka mtandaoni, lakini unaweza kama umeupload mwenyewe kutoka kwenye kompyuta, basi utahitaji kuweka link hapa. Lakini link ya kwenda sehemu yote ambayo unahitaji watu wa create, unaweza ukaweka hapa link yako, labda ya WhatsApp ama labda ya namna ya kulipia kupata discount na kadhalika. Ni rahisi sana. Moja kwa moja hapa tutakuwa tumeshajifunza jinsi ya kucustomize hapa. Hapa ni sehemu ya ads. Mfano tuchukue mfano labda mimi nitachukua ads huku. Huku najaribu kuangalia jinsi gani naweza nikafanya nini tukapata pesa. Nimeshaanza kufanyia majaribio kuhusiana na matangazo kutoka Ads Keeper ili tuweze kuona itakuwaje. Kwa Ads Keeper hapa tayari nimeshapata tangazo langu ili hapa. Utakopi ile tangazo ili nikufundishe jinsi ya kuweza kuweka tangazo lako. Utakuja hapa moja kwa moja uta click to edit, then unaweza kubofya hapa kwenye gadget, alafu tenda kwenye HTML au kwenye Java HTML. Alafu baada hapo ukiclick hapa itasave. Sasa mimi hapa siwezi nikasave kwa sababu masharti ya hawa wanataka kwamba ukibofya ukienda kupaste kwenye tovuti nyingine haiwezi kufanya kazi. Wacha tuache na hilo. Tutakuwa tumeshajifunza jinsi ya kuweka tangazo lako hapa, ama unaweza kuweka tangazo kama hili hapa ambalo unaliona hapa juu, ambalo mimi nimeweka hili hapa. Unaweza ukaamua ukali-upload ukaliweka hapo. Sasa moja kwa moja tumeshajifunza, na hapa ni kwa ajili ya posti
kwa hapo tena kwa ajili ya kuweza kuposti, lakini hautopostia hapa kwenye kuposti, ni huko juu. Hapa najifunza tu jinsi ya kucustomize, na huu utakuwa ni muonekano wa tovuti yako. Na hapa kama unahitaji read more, unaweza ukaandika labda soma zaidi, labda baada hapo utaangalia hapa, je, hii iwe inaonekana hivi tu, labda show dates na nini, basi ni hivyo. Baada hapo unaweza ukasave, alafu kule moja kwa moja itaweza kuangalia story yetu tukiposti, basi tutakuwa na soma zaidi baada ya read more. Hapa features posti, ambapo moja kwa moja tutaenda kuangalia, manake hasa kwa sababu hapa hatuja posti chote, tutaweza kuangalia kwenye read more hapa. Ngoja tuone, let's to refresh, alafu utaweza kuona matokeo yako vipi. Unaona soma zaidi imeshajitokeza hapo. Hasa baada ya hapo unahitaji customize here kwenye bonus na gift package. So we go here, we back again kwenye hii tovuti yetu. Moja kwa moja tutakuja hapa kwenye bonus and gift, utabofya hapo, una edit kila kitu ambacho unakitaka kuweza kuandika hapo. The next one, kwa hapo unaweza ukaamua labda gift everyday, unaweza kuandika labda monthly. Unaona, baada hapo una save, lakini pia unaweza ukaamua kuchange bonus iko wapi na nini. Kwa ni rahisi sana kuweza kucustomize. Kwa ni sasa tunakuja huku kwenye, alafu baada hapo utakuwa umemaliza. The next one ni kuja kuenda kwenye copyright hapa. Hapa ni muhimu uweze kufahamu. Mfano hapo unaona kwenye copyright ya hawa wa blog ambao tunaitumia, lakini pia inatakiwa hakikisha kwamba uwezo ukifunga hii itakuwa inagoma kufunguka kwa sababu tunatumia free template. Kwa hiyo inatakiwa iache ili uendelee kutumia hivyo hivyo, lakini hapo unaweza sehemu zingine unaweza ukachange, lakini kwenye copyright hapa hakikisha unaweza kuacha hivyo. Ukifunga tu anajua basi anataka kujimilikisha kwake bila kutoa shukrani. Mfano hiyo shukrani ambayo tunazungumzia hiyo footage ni hii hapa. Footage ni hii hapa, lakini hivi vingine hivi unaweza ukavibadilisha. Hivi vyote hivi unaweza ukabadilisha, ukaweka vitu vyako, content zako kama hivi, mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Sasa baada hapo tumeshajifunza jinsi ya kuweza kucustomize website yetu, na huku ni kwa ajili ya kuweza kuweka matangazo ama social media na kadhalika. Kwenye huku pembeni huku, na ngoja nikuoneshe mfano. Ingelikuwa tumepost story hapa, tungeweza kuona hasa hapa tuweze kuona story hiyo na nini, kwa sababu tujaposti kitu chochote. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tumeweza kucustomize website yetu kwa njia rahisi zaidi. Ukifuata hizo hatua umeshajifunza na vyote vingine vitaweza kukamilika kwa urahisi. Na kama utakuwa na swali lolote, umekwama sehemu, basi sitakuwasiliana na mimi kupitia WhatsApp kwa njia ya kutembelea Idea Media. Bofya kwenye WhatsApp hapa na moja kwa moja utakuwa unawasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia kama una swali lolote unaweza kuwrite kwenye comment hapa kwenye website, kwenye channel yetu, na moja kwa moja ta reply, nitakupatia usaidizi. Thank you for watching this video. See you next time.